kuja hapa kwa mzee wako kijiji. Kaa hapo, umetenda miaka mingi sana wewe. Imagine mzee huyu mwanamume, hashukuru. Hana shukurani kabisa. Vile ninamtreat kama mume, haoni. Anaita lalaje na mamangu mzazi. Tafadhali kaa chini, unieleze. Acha nikwambie mzee wa kofia, mzee wa kijiji. Mwanamume hana shukurani, hatosheki. Anaweza lala na mamangu mzazi aje. Ni aibu gani kubwa anatia mbele ya wazazi wangu? Ngoja kwanza. Hiyo sasa wewe mwanaume kama wewe unatumia akili gani? Mwafrika kamili unalala na mtoto na unalala na mama yake. Umewahi sikia kitu kama hiyo wapi? Imagine hadi saa hii imefikia miaka 6 akiwa analala na mamangu na analala na mimi. Alafu anakuja nyumbani ananiambia nimetoka leo kulala na mamako. Hana adabu anatamka maneno kama hizo mbele yangu. Nimeona leo nimechoka. Nimemleta kwako ndio leo umkalishe umuongeleshe. Uko na madharau ya aina gani kwa ndoa yako? Unalala na msichana. Istoshe, ni nini kikubwa chenye anakosa kwangu mimi mpaka narudi analala na mamako wake? Tulia kidogo. Na kuongelesha wewe kichwa. Ni nini kikubwa unakosa? Sasa huyu mtu ananikosea, kwani ananikosea? Usikie, hapa mbele mmefika hapa ni kwa sheria. Mimi ndio nashughulikana na sheria. Usijilete juu unaanza kumnapigania hapa. Hapa ni kwa sheria. Unajua? Mhamna sheria na msipunje sheria hapa. Acha nikwambie mzee wa kijiji. Ni heshima kidogo sana ameniwekea huyu mzee. Huyu mzee, huyu kijana huyu mume wangu huyu. Nimezaa naye watoto watatu. Lakini haoni shukrani ya mimi kumzalia watoto watatu na bado anarudi nyuma. Kumbe vile mimi niko naye kwa nyumba. Nyuma anarudi anaenda kwa mamangu mzazi. Nani atadili na mtu kama huyu mzee? Eh? Wewe kwa hiyo kijiji mara nyingi na kuonanga ni mtu mwenye uko na heshima zako. Hata siku ile wakati ng'ombe ilianguka kwa shimo, uling'ang'ana peke yako ng'ombe wenyewe ukaitoa kwa shimo. Kumbe unatutabia pingine unafanya kama hiyo. Hata nasikia kulikuwa kuna mkutano huko. Alikuwa na mamangu na walilala na yeye. Ni siku muona kwa nyumba hiyo siku. Hata nashindwa ni nini inaendelea. Eh? Alafu anakuja ananiambia, "Unajua Katwini, nimekuja na nilikuwa nimelala na mama yako leo." Mzee wa kofia. Kwa nini unamsikiza yeye na hata mimi? Wewe una wewe kwanza hata nyamaza itakani ueleze kwa kitu kama hii. Kitu yenye umefanya ni abomination na ni kitu kibaya sana hajawahi kufanyika kwa hii dunia. Eh. Unaenda ukalalaje mama na mtoto alafu unakuja hapo unafungua mdomo wako uongee. Unajua hata ukiongea hivi ndaambie chief anipatie za hivi janaki wawili wakuweke ndani. Yes, mzee wako fensa hii. Wewe mtu unataka hata uoze jela. Unaenda lalaje na bibi tena unaenda unalala na mama yake mzazi. Imagine mzee wa kijiji. Na tena una manage kwenda kumwambia, unaenda unafika mahali penye yako unafungua mdomo yako na courage fulani unamwambia. Imagine. Just imagine hiyo ni tabia gani? Ni hivi sisi Afrika. Hii ni heshima gani mzee wa watoto wako? Mzee wako viasikiza. Mimi sio mara ya kwanza kulala na mamake. Tulienda kwa mazishi. Eh? Nikalala na mamake. Tukaenda tena kwa matanga ya yule mzee huko chini. Tukalala na mamake. Mzee akijisikia haya maneno. Imagine pako matanga. Kwa matanga mnaenda unalala na mama yake. Kivipi? Tena watu watakuona vibaya sana. Kwani kuna shida? Na mko katika maombolezo. Kuna shida kwani? Wako sala juno. Mzee anakuambia mwanamume amenishinda mimi. Juno mroke. Amenishinda. Wewe umekuwa. Wewe watu unajisikiza kitu yenye unaongea. Unajisikiza zile vitu zenye unaongea. Hata nasikia mimi. Niko nakupeana saa hizi kwa polisi. Hebu sikiza. Mimi huyu nimekupea bure. Sikize. Mfunze adabu. Mzee. Mimi nimetoka kazini. Pale nikipanda gari pale town. Yes. Nikaona mamake ameingia kwa gari. Mamake kaingia pale nyuma hapa kwa gari. Sasa mimi si ukaenda hapo kulala na yeye. Unaona tabia yako mnalala hapa kwa gari. Imagine. Unachukua mama mko mnenda mnalala na yeye kwa gari mbele ya watu. Mimi nikakaa hapa mbele. Mko nyuma. Sasa mama mkwe mimi sikujua alilala. Mimi na mimi mwenyewe nilikuwa nimechoka sana. Nikalala. Hata tumemfuna kwa daktar akisema, "We mama amka, na wewe kijana amka nimefika." Yesu. Sasa nilikuwa tumelala kwa gari na yeye. Sasa mimi nimekuja kumwambia, nimemwambia ati nimelala na mamako. Gendy. Hebu ongea tena nisikie. Naweza kwa mimi ndio sisikii vizuri ama ati amelala na mamangu ndani ya gari. Sio kulala na yeye kwa kitanda moja. Sasa hata mzee akufia, wewe mzee wa nyumba 10 na. Yaani pepe atanifuliza. Sio kio unavoniambiaga. Sifani. Hii kesi yenu ime. I'm joking. Ngoja kidogo, ngoja nikuulize hili swali. Yaani kumbe ulikuwa unalala na mamangu kwa gari, si kwa nyumba kwa kitanda. Akibebi samee. Sikuwa najua samee baby. Baby umesikia?
Sasa leo niambie ukweli. Hasira na wewe. Haya kuchekesha mzee wa kijiji. Mimi na hasira na baby. Nikijua nalala na mamangu kitanda. Kumbe nalala naye kwa gari wakiwa wanasafiri wanaenda mahali. Mimi nimewahi fanya kizi ligizi. Akibe. Naomba unisamehe. Sasa baby. Njoo. Wewe kujenda na bibi yako. Hata niende na yetu. Wewe kuja chukua bibi yako. Ene. Hapana. Nini mbaya bibi? Hakuna. Ah, come on, babe. Hapana. Tunaweza fanya hii maneno bila kutoa. Kwa nini utashimtoe bra? Ah, si lazima tutoe. Ah, kwa serious. Ah, si lazima. Ah, come on. Hey, imagine una joke. Ati mchezo kuja. Si joke. Ah, kwa nini kuitoa? Hapana, hapana, babe. Oh no. Sasa tutaanza kufanya hii maneno waje bila kutoa bra. Si lazima mtu atoe bra. Utafanya nini? Sivyo tu, si lazima mtu atoe. Come on, hata mtoe. Come on. Acha. Acha. Babe. Unanipenda? Nipenda lakini sasa. Sasa si lazima tutoe. Si lazima. Kama si lazima tutoe. Uishi. Wenda. Babe. Abenda unasumbua. Ah, babe. Benda. Mimi nakupenda. Acha mimi nakupenda na tunienda. Ai, lakini sasa babe, sasa nimekwambia tusiezi, si lazima tutoe mkaa. Fanyaje? Ila. Wewe enda. Wajete, sasa kimeisha kabisa. Mimi sitaki. Sitaki na sitaki, enda tu. Tutafanya siku nyingine utaamua kutoa. Kai babe. Ama hiyo bra imezeeka ama imeraruka. Jesus is Lord! Hapana. Ongea ukweli. Embe tu ukweli. Haya, sawa, enda. Hey babe. Andila nimesema uende, mimi unanibo. Babe. Awe enda. Be funga bra. Jesus! Sasa wewe. Unajua mimi singekubali. Sasa kwa nini? Wewe nakwambia nikutoe bra unakata. Sasa unajua hiyo siku nilikuwa nimevaa bra nyingine hapo imeraruka. Jesus is Lord. Oh my God. Siungeniambia. Unajua haimati kama bra imeraruka ama ni mzee. Kinyimebeba ndio ina mata. Sasa leo si twende nikupe ndio uamini nimevaa kingine kampia. Sasa leo nikabrandi. Kifundo.